Kwa majina naitwa Godfrey Komba, mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Nimefika hapa kwenye banda la wasibu na shukuru na nimepata ushauri wa kitaalamu wa fedha na nashauri watu wengine na wafanyabiashara pamoja na wale ambao ni watu binafsi waweze kufika kwa wasibu hapa wapewe ushauri wa kifedha kwa sababu ushauri wa kifedha unasaidia kutengeneza ile utajiri binafsi, utajiri wa kifedha na muendelezo wa fedha yako mwenyewe. Na wakaribisha sana. Ukifika hapo utapata kila kitu. Na shauri wafanya biashara wengine nao kama wana changamoto wafike maeneo ya Kariakoo kwa sababu unapatikana na huduma ni rahisi. Inapatikana kwa urahisi na ni bure. Kila mtu anaweza akafika akahudumiwa haraka haraka na akaondoka. Hamna foleni.